mpango wa Mungu juu yake. Mungu aliyekubariki, Mungu aliyekufanya jinsi uko leo ni yule yule ambaye alimuumba yule yule, naye Mungu anaweza kumbariki akuwe sawa yeye kama akushinde. Ndio maana katika baraka Mungu amekupa tukuze jinsi ya Santa Cruz. Usimdharau mwanadamu mwenzako, maana hujui mpango wa Mungu kwake. Usimshushe maishani mwake, ainuaye bado anaishi. Usimdharau mwanadamu mwenzako, maana hujui mpango wa Mungu kwake. Usimshushe maishani mwake.
Shema Shema.